alimenter ce jour-là. Maman, si on veut faire, on s'y touche. Recently, Malindi constituency member of parliament Aisha Juma was expelled from the ODM party. Now some of the members has come out to call out for a by-election so that they may teach the MP a lesson. Led by Nelson Gunga, the residents said that the decision was all about they were waiting for, and they dared the MP to move to the court, arguing that they will stand with the party and produce evidence in the court for her misbehaviors. They also said they supported the opposition MPs working with the ruling party Jubilee after the handshake, but they did not accept the same MP to advocate for political ideologies for supporting Deputy President William Ruto 2022 presidential bid. It is said instead of Juma focusing and directing her strength on development, she has been accompanying Deputy President William Ruto and campaigning for him, where zero development has been seen within the area. On the other side, Moye Charo, who is a boda-boda rider, cautioned the abandoned MP against the attempt to confuse and use the youth to fight her battles, adding that the lies and empty promises from the MP had made her lose touch with the people. But on Juma's side, speaking at Muzwengi area, she reiterated that she was still in the ODM party and the residents should not fear and should not expect a by-election. Wa kila kiongozi ili chama kikue wakati uchaguzi ukifika kipate power za kuongoza nchi. Wewe unatoka unasema unaunga mkono kule. Utatakiaje wema chama chako kama ungetaka mtu mwingine apande awe rais na hapa kwako kuna chama ambacho ungetaka kuchukua mamlaka. Si ungetaka huku kuporomoke. Sasa ilikuwa ni utoka alafu uende kule. Simple. Lakini amejitakia mwenyewe. Haya ni mambo ambayo ni ya kujitakia, lakini mimi hayo hayanihusu. Kitu ambacho kinanihusu sana na kinaniumiza moyo ni watu wa Malindi watapata lini kiongozi ambaye atawajali maslahi yao. Huwa baada ya mwaka hata hamalizi miaka mitatu anaruka anaenda Jubilee. Huko kuna kitu gani? Na akienda kule hagi wale ambao wamemsaidia. Kwanza ukiwaona ni magari makubwa na kupeleka vioo juu ni meusi. Sasa hatujui kama hii ODM ni njia ya kupitia watu waende Jubilee au ni namna gani? Watu wa Malindi wako na furaha tele tele moyoni. Wameongojea bwana Justin Muturi atangaze kiti cha Malindi kiko vacant. Na kikiwa vacant na bwana Wafula Chebukat IBC chairman utupatie by election immediately. The ball is left to the IBC to determine whether the by-election will be conducted at Malindi constituency as per the law. Zabel Masharia, 4PTV, Malindi constituency.